tuple story na watoto warare. Sasa tukashindwa kwani stories zinakuliagwa. Sasa tunataka hata sisi tushughulikiwe. Hata sisi tunataka tushughulikiwe na vibarua hakuna. Erbago tukumbukwe tuko mahali pabaya, hatuna chakula. Watoto wanaenda shule hivyo. Wengi ni wenye hawajapata. Hata hatuna ubaya na wenye walikuwa wameleta. Tuko na nini, wenye tumesikia vibaya ni wenye walikuwa wanagawa. Juu wamepea wengine na wengine hawajapata. Wale wengi ni wenye wameambiwa warudi nyumbani. Sasa tunaomba hata sisi watukumbuke. Na chakula zimebaki huko, wamebakisha chakula zingine. Sisi tumeambiwa tuende hivyo. Hata tulikuwa tumeenda kutafuta vibarua tujapata. Hakuna kitu tumepata. Watushughulikie, wamepea watu kama 10. Sisi wengine tukaambiwa turudi nyumbani. Sasa hatujui watoto wataenda kukula nini leo. Watuangalie. Watuangalie. Hakuna kitu yenye nimepata. Wamepea tu watu wachache, lakini mimi sikupata chochote. Na walikuwa wakipeana maharagwe na mchele, lakini sikupata chochote. Walikuwa wamekunia jini ya kupeana kukadi na kupanga raini, lakini tumepanga raini, lakini hakuna kitu yenye nimepata. Hatu wametumia? Mimi sakuti pata sawa kuna ini, lakini tumepanga raini, lakini hakuna kitu yenye tumepata. Ni? Ini kitu nimechukua, aku kupata SMS. Okay. Na? Okay. Kwa majina yangu naitwa Mary Mudhoni. Na sasa tulikuwa tumesikia hapa kuna msaada, tukakuja, tulikuwa tumeenda Rembe kutafuta kazi, tukakosa. Sasa venye tulisikia kuna msaada, tukasema tukuje na hatujapata kitu. Lakini kuna venye wamepata na sisi tujapata. Sasa tukashindwa kwani sisi ni wanani na watoto wetu wakonja wanaenda shule bila kukula chakula, wanaenda shule kama hata wajakunywa chai. Sasa vile tulisikia kuna msaada, tukasema tukuje. Lakini hatujapata kitu. Sasa tunaomba hata sisi wenye walikuwa wameleta msaada, hata sisi watulete. Juu hatuna chakula. Hakuna. Sasa siku ya leo hata hatujui tutaenda kupea watoto nini. Kuna mtu tumesikia akisema ati tuende tuku. Tumwonene to vie. Endelea. Nimekuja hapa. Hapa kwa mvea. Badaleki. Hakuna kitu nimepata. Na mimi ni soto. Sasa tumeenda kulala ja. Hakuna kitu tumekula asubuhi. Amalitagani huyu sipo. Ndini sipo. Nesipo. I was a kid.